wanga tunalipa kwa maagents, wanga wanagawana na hao mabroka wa huku, unaona? Yeah. Kama agent anaweza pata tu broker mzuri wafanye naye deal, watu wana shida na kutoa do, lakini watu wengi hapa, my friend, wanapotoa do wanakoniwa. Imagine unatoa do, unamaliza miaka mbili hata hujai safiri. Hapa kuna ukimwi, kuna ukimwi. Hiyo ndio kitu yenye naweza ambia, ndio kitu ya maana naweza waachia guys. Hapa kuna ukimwi. Ukimwi inasambaza hivyo kwa sababu mtu lazima alale na wanaume usiku na mchana kila siku, ndio ili aweze kufikisha target baada ya mwezi. Jambo. Hey, tulisema mia iyezi kununulia shamba. Bali mlisema pia doa kuna kujibamba. Just remember, hii si kuharibu doa. Ni kutoka tu out, just appreciate yourself. Kama wa Kenya mna kampa moja, mna fun, mna get to know each other. So hapa leo tuko wapi hapa? Box Park. Kuna wa Kenya wame-meet hapa. So wase, fanya hivi. Kuja kwanza to meet the organizers, watambi vilewa kunaenda, sindio? Cameraman, just come with me. Hata usi hang up. Just come with me. Ni aje bro? Hi. Hi, how are you? Fine, sir. No, na sign contract. Yeah. Ni aje brother? Oya. Ah, ni aje mbuda. Safi sana. Rada, kuchonjo. Whatever happens from here, kila kitu iko insured na iko assured. So, sherehe lazima, watu lazima wajibambe. So, tuko na nani hapa leo kwanza? Spanish Town. Kwanza kupatie mic bro. Kwanza wanaongea hata watakusikia. Ni aje bro? Niko na Spanish Town. Guys, yeah. Subscribe to Just Zeki on YouTube. Good vibes. Good vibes entertainment. Hii ndio inapeleka wasee kila mahali. Niambie wasee kwanza unafanyaga nini na hiyo good vibes? Team Tembea Doha, sawa sawa. Yaani tunajaribu kuleta wa Kenya pamoja, unaona? Just to have good vibes cause wasee wengi unajua wanakaa nyumbani. Unaelewa? Kuna ile pia how to deal with mental stress. Kuna mtu yani daily yako kazini. Nyumbani, kazini, nyumbani. So tunajaribu kutanisha wa Kenya, watu wapatane. Kuna pia like unajua kitu muhimu ni like to watu wapatane, watu wa Kenya pamoja. Wa Kenya pamoja. Na tunajaribu kuonyesha wa Kenya like si lazima like tuache yani ile mentality ya kitambo like wa Kenya tu unapata wa Kenya wote ni ma security. Job yenye wa Kenya unaweza pata ni ma security na ma cleaner, unaona? So tunajaribu kuleta wa Kenya tuachanue. Hivi ndo kunaenda hivi watu wapatane. Unajua connection ni muhimu. Si ndio? So you should know people. So usijifungie pale kejani atiwe kazi yako unongoja gazi juu kwenda kwa paku katu. Kuna pia entertainment, kuna kujiappreciate, kuna kumeet people. Unaweza fika hapo upate umemeet na mpoa wako. Unaweza fika hapo meet connection. You never know. You never know. Watu patana, connection ndo muhimu. Unanielewa? So let's go and have fun. Let's go and have fun. And then to keep interact na wasee, si ndio? Sawa sawa. Sawa. Just Zeki hapa. Na tumepatana na jamaa fulani hapa. Huyu jamaa anakoga wasi wadhania gala kwa Saudi ama na kwa Gazi Dubai ama kwa this guy is so big guy. Hebu sikia intro yake kwanza. Ongoja kidogo ladies and gentlemen, welcome to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Yes. Jackson unafanya nini kwa maji? Mazee nimekuja hapa mazee kukula raha mtu yangu mazee. Hiyo breeze ya chumvi nini kunanuka kifishifishi hivi napenda. Buda hiyo smell napenda. Sasa hapa ndio home sasa. Kwa hiyo nitafuta unikose hapa sasa. Hapa ndio kabisa. Niambie. Jackson unajakuja kutafuta udaku? Ah baba, hapa sijakuja kutafuta udaku mtu yangu. Ukiona nimetokea hivi mtu yangu, mimi nimekuja kujileta nikuwa mzima mzima kwa kamera mzee. Mtu wangu inamaanisha mazee. Hapa hakuna uma, hapa niko serious. Hapa hakuna umbea my friend. Hapa hakuna ati tunakuja kuanikana. Hii inaitwa wangu cool vibe mzee. Entertainment. Hata mimi pia Jackson pia ni binadamu na pia kuna time pia nahitaji time yangu ya kujibamba. Right. Hapa sasa nitakuwa ni mimi this is my life now. Hapa hakuna kufake. Umesahau kazi huko hakuna kazi. Hapa hakuna mambo na kazi buda. Mimi nitakuwa kama ni kupewa nitakuwa napewa kama watu wengine. Kama ni kuanguka nayo. Kama ni kuanguka nayo nitakuwa naanguka nayo. Hapa mimi my friend kama ni kumisbehave nitakuwa na misbehave tu kama watu wengine kwa sababu ya nini? Mimi ni binadamu. Sijui kama unanipata Zeki. Nakupata Jack. Ndio hiyo sasa. Ehe. Kuna swali lingine? Jack. Sasa hebu ngoja kidogo. Niulize. Jack, unatoanga wapi udaku? I think unajua guys mimi naitwa Jackson lakini kuna jina moja nimepewa jina ya familia hiyo ndio jina yenye imebeba kila kitu. Hiyo jina in my tribe inaitwa Zimbaka. Unajua mimi naitwa Mbaka lakini hiyo ni jina yangu ya nyumbani. Hiyo jina ndio sasa inanimaliza. Sasa nisipofanya umbea silali vizuri. Yaani mimi na umbea lazima tu niongelelee maneno lazima tu yani umbea buda nisipofanya umbea nagonjeka. Na inalipa.
Hey, umbea inalipa buda. Wacha nikuambie, ana stress wale watu natoa stress pia. Hey. Watu wanafurahia buda. Watu wanafurahia. Watu wanakupenda pale Kenya. Ah, watu wananipenda buda, nilitembea mazee. Hata hii Doha mzima unaona hii inatambuliwa. Mimi nikienda mahali nasikianga tu ongoja kidogo, lakini sasa shida ya wa Kenya ni moja. Hey. Ninajulikana sana lakini sasa shida watu hawataki hata kunisalimia, wanakiniona wanaingia mitini. Eh, ndio ule ule jamaa kuanikana, wewe butoroka nani atakutaanikwa. Hata mimi naogopa bwana Jack, leo nikianguka naye unaweza pale. Siwezi fanya kitu kama hiyo, mtu wangu, siwezi kufanya kitu kama hiyo. Hii ni mara ya pili nakuja hapa na wale watu tulikuwa nao ile time nyingine. Hata leo tumekutana hapa wameniambia, "Hey Jackson, kama huku nianikanga mazee, siamini." So in short, this good. In short Jack unajaribu kusema hapa ni entertainment, hakuna kutafuta udaku. Ukitaka kujibamba, hebu ashua wasee ukitaka kujibamba wakuje. Kuna jamaa hapa hivi Doha ama hapa Qatar anaitwa Spanish, wakiwa na jamaa fulani Aleki na pia kuna Benja. Hao vijana guys ni vijana ambao wame come up na hii kitu ya kufanya Wakenya wako hapa watembee wakijionea mahali ya hii nchi, kwa sababu my friend, vitu kama hizi my friend ukiwa peke yako uwezi afford. Hauwezi. Lakini mkiwa in groups ni cheap sana, unaona? So for example kama leo tuko na boti 4. Yeah. Last time tulikuwa na 2. 2, yeah, niliona. Unaona? Sio kama uliona. Niliona. Sasa tuko na 4 na hizi boat guys, unaona tunaenda huko majini. Sasa hii ukiangalia ni around saa 9:30. Muonyeshe one of the boats waendelee tu. Please, ukiangalia kaza kama one of this boat guys ni one of the best. Na hii boat iko sawa sana na hizi boat ndizo boat na ambazo zinabeba watu, unaona? Lakini kwa sababu tuko wengi, hii boat haikubali kubeba watu wengi, unaona? Yeah, right. That's why unaona tunaenda na hizi zingine za mbao, unaona? Lakini kwa hizi zingine hazina starehe kwa sababu mkiingia ndani mnaingia kama family, unaona? Yes. Na sasa sisi ni wengi kupindukia my friends. That's why unaona tumeenda na hizi kubwa kubwa, watu wana spread vizuri, kuna dance nini nini. Watu wanatoka pale, nimeona kuna vijana, nimeona wamepata madema hapa buda, kuna madem pia nimeona wamejipata mabwana hapa my friend. Yaani unajaribu kusema kuna kitu inaitwa single mingo. I'm telling you, hii ndio sasa sababu kubwa ya watu kuwa hapa. Single and I'm telling you. Single na mimi mambo ya familia mimi sianikangi. Mimi naanikanga watu wamefanya maovu, lakini mtu anako anafanya the right thing mimi huwa simwanikangi. Aleki. Alikuja hapa baba Benja. Yes, yes. Sio kama unanipata. So jamaa mnaona napita hapo guys. I hope mmemuona. Huyu anaitwa Benjani, one of the organizers. Ama jamaa guys, wacha nikuambie. Walianza kimchezo mchezo. Wanaendanga hata hizo desert safari nini nini. Sijaienda, lakini wakati niliona ni kitu serious nikasema nitakuwa naenda kwa sababu nataka vijana wengi wenye wanajiua. Unajua hapa kuna vijana wanajiua. Ushaiona vijana wana commit suicide hapa hivi. Vijana wanajiua hapa kwa sababu waoni madem. Kuna kampuni hapa mazee vijana zimechukua watu wanafanyishwa kazi 24 hours na watoki. Mshahara taitoki right on time, vijana wameisha. Lakini unaona wakati hao vijana wanaomba nafasi ama wanasema ni wagonjwa wanakuja hata place car hii wanaenda na kula raha. Yeah. Wanapata na tudem pia hata uto pia hata tumekaziwa nini nini. Hapa kuna paka hata wasiana wa nyumba. Hapa kuna paka mamboche. Uwezi jua wamepewa nafasi na wadosi wamekuja kujibamba. Hiyo ndio time hata mdem anapata hagu. Unajua acha nikwambie sisi kama binadamu kama hujakumbatia mwanamke ufili mwanamke unakuangana hiyo shida, unakuangana hiyo shida, unaona? Lakini sasa kwa watu kama sisi wenye tuko na mabibi nini, unajua kidogo hapo lazima tunaachia wengine time, unaona? Uwezi onanga tu kila mwanamke unamkimbilia zeki. Sio kama unanipata. Lakini pia kuna wale pia unagodha tena ukiondokeaga pia wako pia ukitaka pia kugodha unagodha. Yeah, kwa sababu tusifanye mtu atokwe na wazimu. Nimeona mtu paka kuna wengine waliacha job. Mtu ameacha job ameishia. Kwa sababu ya nini? Hawezi kaa bila mtu. Hawezi kaa kama ni dema, hawezi kaa bila kugodha. Hakuna mtu wa kumgodha, hakuna mtu wa kugodha. Mtu anaamua kuacha kazi kwa sababu ya nyege. Lakini mimi hapa nimeona hii ni place poa, watu wanapatana, mnabadilishana namba. Nimeona zinawaka. Kuna watu niliona last time walikuwa jiwani, nimeona wamekuja meshikana mikono. Guys, hii kitu inalipa. I'm telling you. Jack karibu anze umbwea hapa. So, guys, hebu fanye hivi. Jack wadhania na kwa Saudi. Hebu waambie maybe wanadhani umekuja kutembea ama unakuwa hapa Doha. Guys, mimi nakuanga Qatar. Mimi sijaenda ka Dubai, sijaenda Saudi, sijaenda mahali pengine mimi tangu nijijue. Mimi nimekuwa hapa Doha tangu 2012 nimekaa hapa. Mimi nakuanga tu hapa, unaona? Lakini umbea nilianza kidogo last year ikianza. Umbea ni tamu. Okay. Sijui hata ni last year ama ile nyingine, lakini COVID. Mimi nikilala nasikia ni kama nitakufa usiku kwa sababu nilikuwa na call. I had a calling. My friend. Na tangu wakati huo nianze kuongea hizi maneno na kuzitoa.
watu wanani miss wakati siongelelei na ukiniangalia naona tu sababu nafunguka. Baba unajua unatuonyeshaaga picha ukiwa nusu na kichwa peke yake na pasta fulani. Ndio huyu Jack. Jack ni jitu, jitu la mtu. DJ Afro anasemanga ndio hii jitu, kemoda. Kilo 140 ndio hii hapa imesimama. Baba unakula poa. Ah hapa bana budwa shawarma. Anyway, sasa hebu achia wasee message. Jojo sasa hii kuna hii design umesikia wasee wanaskamiwa. Sasa hii mtu analetwa doa na hakuna kazi. Mtu anapata visa na hakuna kazi. Hebu ongelesha hao watu sasa hii maagent na mavijana. Mimi ile kitu naweza ambia mavijana wenyoko Kenya wale wanalipa maagent walete hapa. Ni poa guys, wacheni waambie. Hapa hivi ni mahali pazuri. Ukipata tu agent mzuri mwenye ameunda deal poa na mkatari. Hapa pia kuna watu wenye ambao ni wa Egyptian nini, watu wametoka hizi nchi za nje wamekuja hapa. Ni maagents hapa wenye wanga wanapea maagent wa Kenya pesa, unaona? Sasa hizo pesa sisi wanga tunalipa kwa maagents, wanga wanagawana na hao mabroka wa huku, unaona? Kama agent anaweza pata tu broker mzuri wafanye naye deal. Watu hawana shida na kutoa doo, lakini watu wengi hapa my friend wanapotoa doo wanakoniwa. Imagine unatoa doo unamaliza miaka 2 hata hujai safiri. Na ulitoanga karibu 200k na sasa hii kutukuja hapa wanaume wanachajiwa karibu 200k sika kitambo 200. Exactly. Alafu unakuja hapa unakuta kazi yenye ulipromisiwa sio hiyo. Hata kama ni wewe unaweza sikia poa. Hauwezi sikia poa guys. Umeona hapa vijana wengi hapa hivi mmeona kama naitwa Kanani aka Kawangoi. Kawangoi ni security hapa guys, umeona. Alifika hapa haamini, lakini huo kijana chenye nampendeanga huyo kijana yani anachukulianga tu life easy, unaona? Amekubali. Kunguri, anaishi na makunguru huko, anaishi na mamende, anafanya vituko, anaweka chakula kwa chini ya kitanda, anafanya vituko. Yani amekubali. As long as anapata mshahara. Sasa imagine kama wewe ni mtu una roho ndogo, haungewahi kubali. Hauwezi kukubali. Watu wengine hapo wako indinayo, waendi kazi. Unaona? Waezi amini ataweza fanya kazi kwa mazingira kama hiyo. Lakini wewe ukishafika tu hapa ujue chenye kilikuleta hapa, wewe unafanya tu kazi. So hapa ni kuzuri, shida tu ni maagent wanatengeneza deal na mikora. Sijui kama unanipata baba. Fanya hivi, patia wase message ya mwisho and then tutatafuta siku tukae chini tuongelee hizi stories zina affect wa Kenya hapa, reality. So unajua tunaongelea sana Saudi. Now rudi ground, ongelea ground, but for now hebu achia wase message tukifunga. Wale watu wenye mko hapa, kwanza kitu ya kwanza guys, hapa kuna ukimwi. Kuna ukimwi. Hiyo ndio kitu yenye naweza ambia, ndio kitu ya maana naweza waachia guys. Hapa kuna ukimwi. Na ukimwi yenye iko hapa my friend, wacha nikuambie ni ile kali. Na watu wanasambaza ukimwi hapa. Ukikuja hapa my friend unapata pesa kidogo na mkulala na wanawake bila kondom. Shauri yako buda, wewe utaangamia. Sisemi ni wanawake wote, lakini kuna wanawake wako hapa hivi my friend. Wengi walikuja wakakemboi, wakarun away. Yani hawa watu ni makemboi, unaonielewa? Walikuja wakabscond. Hawa wasichana wanafanya kazi nje usiku kama mavampires, unaona? Hawa wasichana ndio wasurvive, lazima watombeshe, lazima walale na wanaume. I hope mnanipata. Hey, wa Kenya ngoja we. Yes. Hebu malizia hapo ati lazima wanawake hapa my friend ndio ili waweze kusurvive ni lazima watombeshe wanaume guys. You understand this language? Wanatombesha wanaume ndio ili waweze kupata pesa ya kulipa rent, ya kukula na pia kutuma nyumbani. Unanielewa? Sasa hapo ndio mahali ukimwi inakujia, kwa sababu my friend, the more uko na pesa mzuri ya kumlipa, the more msichana ana guys, hebu tukuniambie. Sasa hii umeenda pale umeambiwa shot ni 100. Jamaa amekuja pale anasema asikii utamu na karatasi, anataka kupatia 200 ama zaidi akule bila CD. Na unajua kabisa wewe ni professional, unajua kutingisha. Unajua guys, unaweza fanya tu hivi na kaambia ashamwaga. Lakini sasa the problem ni kwamba anamwaga ndani. Hapo ndio mahali shida inakuja. Na ukimwi inasambaza hivyo. Kwa sababu huyu mtu lazima alale na wanaume usiku na mchana kila siku. Ndio ili aweze kufikisha target baada ya mwezi. Sijui kama unanipata. Sao, so ndio. Please ukimwi iko hapa guys, avoid tafadhali kulala na wasichana bila condom, na pia wanawake mnalala na wao jaribuni kuchunga. My friend, ukimwi iko. Wacha kuona ni tamu sana. Unajua guys, wakati umekaa hapa miaka mingi na hujalala na mwanamke, wakati unalala na mwanamke hata kama ni mala, ni tamu. Unaweza tazimia juu. Ni tamu. Hey, Jack. Sijui kama mnanipata. Hiyo ndio inafanya vijana wanasahau, wanatoa karatasi wanatupa huko. My friend. Aya Jack ameuma sana. Inaniuma sana Jack, guys. Naumia. Hiyo ndio shida yenye niko nayo. Jack ameanza ameingia ndani. Hiyo kitu inaudhi Jack sana. Fanya hivi. Si Jack tutafuta siku tuongelee story. Kweli. Sawa. Cheers guys. So see you next time. Thank you guys. So tuende tu have fun, tuanguke nayo. Si ndio?